tena mwakila mwakila wa mwakila wa mwakila wa mwakila wa mwakila ya sati ya sati ya sati ya sati ya mpango mzima kili soba ya mwakila wa mwakila kosia wa hili maa ikiwa ni hili ya hili maa ya mwakila au wa mwaka kwa ya mwakila kwa ya kisa bale yige za mwakila mwakila kame disemba mwaka tuli na kuli na sara Shukran, shukran kathiran ndugu yangu Saif kwa kunikaribisha tena leo kwa mara nyingine katika idhaa yetu hii inayoenziwa idhaa ya Rahma, na mimi sina budi kukusalimia pamoja na kuwasalimia wasikilizaji wetu wapendwa kwa mamkuzi ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بعد يكم شكور مولاويت جل جلاله نكم سوليا متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم كتكسكهي تكوفو hatunabudi kuregesha shukrani kwa muumba wetu jalla jalaluhu aliyetuafikia leo tumejumuika tena katika viwanja vizuri, katika sehemu hizi za kuvutia, sehemu zinazotangaza dini, sehemu zinazomtangaza Mwenyezi Mungu, sehemu zinazomtangaza mtume sallallahu alayhi wasallama. Hatunabudi kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kukutana tena leo tukiwa wazima, tukiwa na afya, tukiwa na siha, kitu ambacho ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ametupatia sisi. Kwani ni wangapi ambao wako hospitalini, ni wangapi ambao wamelala vizuri lakini hawakuamka vizuri? Basi mimi na wewe tuseme alhamdulillah. Ndugu yangu Muislamu, mpenzi wa idhaa ya Rahma, katika wasia wetu wa leo wa Ijumaa, nitakuomba umakinike kando na redio yako ili tupate kufaidishana katika mawili matatu yanayohusiana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Katika Qur'an, katika suratu Yusuf aya ya 36, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu azungumza akisema bismillahir rahmanir rahim wa dakhala ma'ahu sijna fatayan قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني اراني احمل فوق راسي خبزا اني اراني احمل فوق راسي خبزا تاكل الطير منه نبئنا بتاويله انا نراك من المحسنين. Katika aya hii ambayo tumetanguliza kuisoma iliyoko katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atuelezea sisi ummati Muhammad kwamba katika mwanadamu kujipumzisha kwake kuna kitu hutokea kiitwacho ndoto. Kitu hichi kinachoitwa ndoto kiliwahi kutokea zama za nyuma na mpaka sasa na mpaka siku ya kiyama.
bali kimetokea wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa jela. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Nabii Yusuf kuwa yuko katika jela, Qur'ani yasema wadakhala ma'ahu sijna fatayan, kuna vijana wawili ambao waliingizwa katika ile jela baada ya muda mchache kuingizwa Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf ameingizwa jela, hakukaa masiku wala mawiki kukaingizwa vijana wawili katika ile jela. Katika masiku yote walioketi katika jela ile pamoja na Nabii Yusuf, walikuwa wakimshuhudia Nabii Yusuf alayhi salam kuwa ni mtu mzuri. Alikuwa Nabii Yusuf akiwapenda maskini, akiwapenda watu wote walioko katika jela na kuwatumikia kama zinavyozungumza tafsiri za ulamai, akiwasaidia katika matatizo yao, akiwauguza wagonjwa wao, akiwapa ushauri mzuri utakaowaongoza katika maisha ya pale jela na hata baada ya kutoka katika jela. Kwa hiyo ikawa wale wafungwa wote wanavutikiwa na Sayyiduna Yusuf alayhi salam na wanampenda. Hawa vijana wawili baada ya kuketi muda mrefu ndani ya jela na wakawa wamemuona Nabii Yusuf mwenendo wake, wakavutika na yeye. Siku katika masiku walipolala wakaota, na haya ndiyo tunayotaka kuyazungumza leo. Walipolala wakaota, kuamka asubuhi wakataka wapate tafsiri ya ndoto walizoota. Na kama tunavyoambiwa, ndoto inapootwa huwa imesimamishwa, yani haifanyi kazi, lakini itakapofanyiwa ta'bir, itakapoelezewa na kufafanuliwa kile ulichokiota maana yake ilikuwa ni hini, basi itafanya kazi ndoto ile. Wao walipoota, lau wasingelitaka maelezo ya ndoto zao, basi huenda isingelifanya kazi. Lakini walipotaka, ikawa lazima sasa zile ndoto zifanye kazi kwa sababu zishafanyiwa ta'bir. Vijana wawili hawa wakaulizana, ni nani ambaye anaweza kutupatia tafsiri ya ndoto tulizoota. Bila kugeuka huku na huku, wakatambua kuwa hapa tulipo anayeweza kutupa tafsiri mzuri ya ndoto tulizoota si mwingine ila ni huyu Yusuf, ambaye tunamuona ni kijana mzuri, ambaye tunamuona anasaidia, ambaye wakaenda kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Wa kwanza akamwambia Nabii Yusuf, akamwambia inni arani a'siru khamra, mimi nimeota na kamua zabibu, manake ninatengeneza kinywaji kupitia zabibu, kisha ninampelekea sayyid wangu, ninampelekea bosi wangu, anakunwa kinywaji kile, amwambia Nabii Yusuf. Mwingine naye akasema waqala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, mimi nimeota nimebeba sahani katika kichwa changu ambalo sahani lile ndani kuna mkate ama kuna mikate. Mikate hiyo ta'kulu at-tayru minhu, ndege wanaruka na wanakuja wanakula katika mikate ile niloibeba kichwani. Nabina bitawilihi, wanamwambia Nabii Yusuf, tuelezee ta'wil ama tafsiri ya hizi ndoto. Inna naraka minal muhsinina, kilichotuleta kwako tukakueleza wewe katika wote hawa tukakufuata wewe ni kwa sababu tumekuona wewe ni katika vijana wazuri, tumekuona wewe ni kijana unayependeza, unavutia, unaongea na watu vizuri, unasaidia watu, tukaona wewe maadam ni kijana mwema utaweza kutusaidia katika kujua tafsiri ya ndoto zetu. Kwa hiyo katika aya hii tuliyoisoma, ndugu yangu Muislamu, kwanza tunapata kwamba Qur'ani imethibitisha kwamba kitu kuota kiko. Utalala usiku ama utalala mchana ama wakati wowote utalala, na ndani ya usingizi ule ima uote ima usiote,
ima utakachokiota uamke usubuhi usikukumbuke kamwe, ama uote na uone kabisa kwamba hii tafsiri, hii ndoto niliyoiota ina maana kubwa sana, kama ilivyothubutu katika vitabu kwamba mtu anaweza kuota na siku ya pili kile alichokiota akakiona. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, sera zinathibitisha kwamba mwanzo alianzishiwa wahi kwa ndoto za ukweli. Mtume ikawa yuaota, na chochote anachokiota katika usingizi wake, siku ya pili kinakuja waziwazi. Mtume anakiona, haya ndiyo yale niliyoyaota jana. Mtume mwenyewe Muhammad alianzishiwa wahi biru'ya sadiqa, kwa ndoto za ukweli. Kwa hiyo hii aya inathibitisha ndugu yangu kwamba ni kweli jambo la kuota liko. Na katika kitabu cha An-Nususu Swariha ameelezea kwamba mmoja katika masahaba aliwahi kuenda katika vita. Alipokuwa katika vita na akapata kuumizwa na akamalizwa, mmoja katika masahaba wengine ndani ya vile vita alipita akaichukua dir'i, ile jiguo la vita la kuvaa, akalichukua la yule Muislamu mwenzake aliyefariki. Baada ya vita, mmoja katika maswahaba amelala, rafiki yake yule aliyeuliwa akamuota mwenzake. Akamuota katika usingizi, amwambia, ndugu yangu, mimi kuna kadhaa, kuna fulani amechukua dirii yangu. Nyumbani kwangu kuna dinari fulani nilikuwa nimechukua salaf kwa mtu fulani. Akampa maelezo, kisha akamwambia, na mimi lolote linalowafanyikia watu wangu huwa nalijua. Bwana siku ya pili akenda akahakikisha na akayapata mambo kama yalivyokuwa. Wakaenda kwa Sayyiduna Abu Bakrin radhiallahu anhu. Sayyiduna Abu Bakri akaamua na akapitisha kukarithishwa kama namna ile ndoto ya ule bwana alivyoota. Na hadithi ni sahihi, imethibitishwa na ulamai, kuonesha kwamba ni kweli kitu kinachoitwa ndoto kiko, na unaweza kukiota kikawa na maana na ukakiota kikawa hakina maana. Hawa wawili waliomfuata Sayyiduna Yusuf alayhi salam walitaka kujua maana ya ndoto zao, kwa kuwa walihisi ndoto tulizoota zinayo maana. Baada ya aya kadhaa Qur'ani inasema Sayyiduna Yusuf aliwapa maana ya ndoto zao. Katika aya ya 41 sura hiyo hiyo Yusuf akawaambia, ya sahiba isijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'sihi qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani. Nabi Yusuf akamwambia, mmoja wenu, wala hakutaja, mmoja wenu atarudi katika kazi yake ya kumnuisha mfalme kinywaji, na mwingine atasulubiwa baada ya siku tatu, kama ilivyo katika tafsiri ya Ibn Kathiri, atasulubiwa baada ya siku tatu na ndege watakuwa wakija wakimdonadona katika kitwa chake. Na kama kweli ilitokea kama alivyotabiri Nabii Yusuf alayhi salam. Hii ni sehemu ya kwanza katika Qur'an ambayo imethibitisha kwamba mtu ama Muislamu anaweza kulala akaota na ikawa ile ndoto inayo maana. Sehemu nyingine ambayo Qur'an imethibitisha kwamba jambo la kuota ni jambo liko ni katika sura hiyo hiyo suratu Yusuf, katika aya ya 43 Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qala al maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhara yabisatin ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Akawa mfalme amelala, yeye pia akaota, mfalme wa zama hizo za Nabii Yusuf alayhi salam. Qur'ani yathibitisha kwamba hata huyu mfalme alipolala
ndoto aliyoiota alitaka kuijua maana yake, kwa sababu ziko ndoto ambazo zina maana na ziko ambazo hazina maana. Kutaka kujua maana ya hii ndoto haimaanishi ndio siku ya kwanza yuaota. Alikiota sana mfalme huyo kabla ya hapo, na sisi sote twaota kila siku, lakini si kila ndoto huwa tunataka kujua inamaanisha nini, kwa sababu tunajua hizi zingine zilikuwa ni story tu, wafukuzwa, umelala, sijui nini. Lakini kuna ndoto siku fulani ukiota wajiambia, hapana, hii ndoto inayo maana, lazima nitake kujua ilikuwa yani indicate kwa kitu gani ndoto hii. Huyu mfalme alipolala, Qur'ani yasema alipoota akiamka asubuhi, akaona hii ndoto lazima itakuwa katika zile ndoto zenye maana. Kwa hiyo alipoota hii ndoto asubuhi, akakusanya watu akasema, inni ara sab'a baqaratin simanin, mimi nimeota ng'ombe saba walionona walioanda, yaakuluhunna sab'un ijafun, wanawala ng'ombe hao walionona ng'ombe wengine saba waliokonda. Anasema nimeota ng'ombe saba walionenepa wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, wa sab'a sumbulatin khudrin, na nimeota visuke saba vilivyopiga ukijani, yani vilivyoiva vizuri, vilivyomea vikapanda vikakuwa vizuri, wa ukhara yabisatin, nikaota visuke vingine saba vilivyokauka vinavimaliza hivi saba vilivyotengenezeka vizuri, yani vilivyokulia vizuri. Kwa mfalme akaona hii ndoto lazima itakuwa na maana, si ndoto tu zile za kawaida. Qur'ani inasema baada ya hapo mfalme akasema, ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, nielezeeni maana ya ndoto hii ikiwa kweli nyinyi ni wafasiri ndoto, ikiwa kweli nyinyi ni watabiri ndoto. Na naam, Qur'an imethibitisha kwamba ni kweli ndoto hii ilikuwa na maana. Alipoitwa Yusufu, ayuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin, akaambiwa Nabii Yusuf, hebu tupe fatwa kuhusu ng'ombe saba wenye kadhaa kadhaa kadhaa. Nabii Yusuf akatoa ile fatwa, akaeleza ile maana ya ile ndoto, na ikawa kama Sayyiduna Yusuf alayhi salam alivyoitabiri ndoto ile. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kinathibitisha, kuthibitisha kusiko na shaka, kwamba Muislamu ama mwanadamu anaweza kuota na alichokiota kikawa kina maana, kama tulivotoa katika mfano wa kwanza wale watu wa jela, na kama tulivotoa katika hadithi ile ya Sayyiduna Abi Bakrin, na kama tulivotoa katika aya hizi za mfalme alipoota na Nabii Yusuf akaelezea maana ya zile ndoto. Tumalize kwa kuonesha sehemu ya mwisho ya Qur'ani kuthibitisha kwamba ni kweli ndoto ziko na zikawa zina maana. Katika Qur'ani kuthibitisha ni aya zilizoko katika suratu Swafati kuanzia aya ya 102. Wakati Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipoota kuwa yuamchinja mwanae, naye ni Nabii Ismail alayhi salam. Qur'an inatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Nabi Yaqub alayhi salam alipokuwa na mwanae alimwambia mwanae, na ni Nabi Ismail, ya bunayya, e mwanangu, inni ara fil manami, mimi nimeota usingizini, amwambia, mimi nimeota anni adhbahuka,
kwamba mimi babako na kuchinja mwanangu. Fandhur madha tara, waonaje mwanangu? Je, hii ndoto tuifuate kweli ni kushike ni kuchinje? Ama mtoto akamjibu baba, maadamu wewe ni mtumi wa Mwenyezi Mungu, umeota usingizini kwamba wanichinja, basi hiyo ndoto ni ya ukweli, tekeleza ulichokiona katika ndoto. Akamwambia mwenye, akamwambia babake, ya abati if'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa usingizini. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, umeoteshwa wanichinja, tekeleza ulichooteshwa. Na Nabii Yaquba ala Nabii Ibrahim akamchukua kweli mtoto wake, akaenda naye kumchinja. Lakini aya mbele zinathibitisha kwamba Nabii Ibrahim alichokuwa amemaanishiwa sio kumchinja mwanae moja kwa moja, bali ilikuwa amemaanishiwa kile kilichotajwa mbele, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, umeisadikisha ndoto. Mwenyezi Mungu asema, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Nabii Ismail alayhisalam asichinjwe, tukamletea Nabii Yakubu kichinjwa kikubwa, tukamwambia chinja hichi badala ya kumchinja mwanao Ismail alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Kwa hiyo katika mifano tuliyojaribu kueleza, tumejaribu kwanza tumfafanulie ama tukufafanulie msikilizaji wetu kwamba ndoto ziko. Kwanza tumejaribu tutoe istishhad, tutoe ushahidi kwamba ni kweli ndoto zipo. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ametubainishia katika hadithi ya al-Imamu Ahmad kwamba hizi ndoto mzuri mzuri zina jina, na jina lake zinaitwa al-mubashiratu. Katika hadithi Mtume swalla sallam asema, dhahabati nubuwatu wa baqiyati al-mubashiratu, utumi umeshaisha, hakuna tena mtumi baada ya Mtume Muhammad, wote ni warongo, utumi umeshaisha, lakini kumebakia kitu kinaitwa al-mubashiratu, vyenye kutoa bishara, vyenye kuleta habari ya furaha. Qila, Mtume aliposema wabaqiyatil mubashiratu, kuliulizwa hapo, wamal mubashiratu ya Rasulullah, hizo zenye kumpa mtu bishara ni zipi ambazo umetuambia ndo zilobakia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, al-mubashiratu ni nini? Ar-ru'ya saliha, ni mtu kuota ndoto mzuri. Ar-ru'ya saliha yaraha al-mu'minu au tura lahu, mubashiratu venye kumpa mtu bishara, venye kumpa mtu habari ya furaha ni ndoto nzuri. Muislamu aote ndoto nzuri au kuotwe ndoto kwa ni, yani mtu amuote yeye ndoto nzuri, ameota mwingine na amemuota yeye, na ile ndoto aliyoiota ni ndoto nzuri. Mtume asema hizi ni katika al-mubashiratu. Kwa hiyo tunapozungumzia masala ya kuota, tunapozungumzia masala ya kuona mambo katika usingizi, basi tunakuja kwamba mambo hayo yanagawanyika katika makundi mawili. Kuna mambo ambayo hayana tafsiri wala hayana maana, na ndiyo pale tukiamka hatujishughulishi kamwe kutaka kujua nini tumeona usingizini. Na kuna mambo ambayo yanayo tafsiri na yanayo maana, na ndiyo yale tunapoamka huwa tunataka tujue kwamba hichi tulichokiota kina maana gani. Kikiwa ni kizuri, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba hizo ndio al-mubashiratu, hizo ndio zenye kumpatia mtu habari ya bishara. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, labda umeingiwa na shauku ya kutaka kujua masala ya ndoto, haya tunajaribu kuzungumzia nini? Kwa nini tuzungumzie masala ya ndoto? Ama tumelenga kitu gani katika maudhu haya? Katika maudhu haya, ndugu yangu Muislamu, tumelenga kujiuliza nafsi zetu na kumuuliza msikilizaji wetu popote pale alipo,
katika ndoto unazoota nyingi sana. Je, imewahi kupita ukamuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama? Hatusemi kumuota mara 30, wala kumuota mara 20. Tuauliza mara moja tu. Je, imewahi kupita ukamuota Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Ikiwa ukiota ndoto mzuri, na ikawa ina tafsiri mzuri, unaona kwamba umepata katika mubashirat, yani umepata kitu katika vitu vyenye kukutia furaha umekiota. Je, kuna kitu ambacho kitakutia furaha na ni katika mubashirati kama kumuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa tumefaulu kumuota Mtume mara moja, mara mbili, basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe atujalie tuzidi kumuota, kwa sababu hakuna ndoto mzuri kama kumuota Mtume Muhammad. Na ikiwa hatujajaliwa, hatujabahatikiwa kumuota Mtume, na hili ni jambo taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa hatujabahatikiwa kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tutafanyaje ili tuweze kumuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama? Hichi ndicho tunachokizungumzia leo, tukizingatia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ametueleza katika hadithi kwamba kutakuja ndugu zangu baadaye. Tumesema awaambia masahaba, kutakuja ndugu zangu baadaye ambao mtu itakuwa yuatamani lau angeliniona bi ahlihi wa malihi. Yuko tayari mtu awe angetoa mali yake, yuko tayari mtu awe angetoa watu wake, yote hiyo ni fi sabili ru'yati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu tu apate kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale mujrimin, wale makafiri, siku ya kiyama mtu itakuwa tayari ataka kutoa watoto wake, kumtoa mkewe, kutoa mali zake, au koke yeye na adhabu. Amwambie Mwenyezi Mungu, chukua hao uadhibu wao, mimi tu niokoke. Ndivyo Qur'ani inavyosema, ya waddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi lati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Mtu itakuwa yuko tayari kutoa watoto, mke, mali, rafiki, ndugu, yote ni kwa sababu thumma yunjihi, yeye tu aokoke, waadhibiwe wao lakini yeye asiadhibiwe. Huyu yuko tayari kutoa watu wake na kila kitu chake aokoke na adhabu. Mtume asema kutakuja watu mbele ambao wako tayari kutoa mali na watoto kwa sababu ya kuniona mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Na mimi sidhani kama kuna wengine isipokuwa ni sisi ambao hatukupata kumuona Mtume, ndio ambao tuko tayari kutoa kila chetu, lakini tuwe tutafaulu kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tukizingatia kuwa Mtume ametuambia katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, yoyote atakayeniota usingizini ameniota mimi. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan hawezi kujifananisha na mimi. Mtume asema, yani shaytan ameruhusiwa, anaweza kujifananisha na mwanadamu yoyote. Yoyote yule, shetani anaweza kujifananisha naye. Unaweza ukamuona huyu ndiye bwana fulani, kumbe siye. Unaweza ukaona huyu ndiyo mtu fulani, kumbe siye. Hata inasemekana kwamba safari moja walipoona wale mashaitani ambao tunawaita maiblisi, walipoona bwana mmoja mfanya ibada sana na mwenyewe ameshikana na Mwenyezi Mungu kisawasawa, kiasi cha kuwa amegura kwenye mji, amekwenda kando na mji, amejenga kibanda chake mwenyewe, hataki shughuli za kidunia, hataki kupoteza wakati, apatiliza kumwabudu Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Sasa kigurupu cha mashaitani kikaketi, jamaa yule yotutoka mikononi yule, tufanyeje tumregeshe?
yuenda yule, yuenda peponi. Tupangeni namna za kumregesha katika ule uwanja wetu wa kupotea, aongeze namba katika zile namba za watu wetu wa motoni. Kila mmoja akasema bana, yule hapotezeki, yule hawezekani, yule bana. Mmoja akasema bana, yule niachieni mimi. Mimi nitataka msaada tu wenu nyinyi wawili watatu hivi, munisaidie katika kumkamata arudi katika barabara yetu. Wakakubaliana watatu wanne, tutakusaidia sisi ili uweze kumrudisha katika barabara yetu. Sasa tunapopataka katika hichi kiswa ni hapa. Yule bwana katika kile kibanda chake ameketi afanya ibada. Ghafla asikia mvua yamiminika, mvua nyingi sana. Akifungua kidirisha akiangalia nje hakutokeki. Mvua, maji yanapita kwa wingi na hakuna mvua. Ni kile kigurupu alichokiambia nataka msaada wenu, amekiambia nyinyi pandeni hapo juu, muteremshe maji tu. Yule bwana umundani aone kwamba hakutokeki kwa mvua, lakini kumbe kwatokeka, hakuna lolote. Bwana akifungua dirisha, mvua kweli kweli, itakuwaje? Hajatahamaki vizuri, amuona mwanamke ambaye yuwasombwa na yale maji na yuwapelekwa. Yani yule mwanamke yuwaghariki. Kiangalia, sasa mimi nikiendelea kuketi hapa na ibada zangu, isije ikawa siku ya kiyama nitaulizwa, mbona yule ilikuwa yuwaghariki hukwenda kumsaidia? Mbona yule ilikuwa yuafa na hukutoka wewe ukapiga maji ukenda ukamchukua? Akapiga mahisabu, akaona pana, ili mimi niokoke na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu, wacha nijitose. Akatoka katika kibanda chake akajitosa. Kumbe yule anayekwenda kumuokoa ni huyo sheitani aliyesema niacheni mimi kazi, mimi najua nitamfanya nini huyo kijana. Kenda akamuokoa mwanamke. Sasa hapa ndipo tunapokuja katika hadithi ya Mtume. Mtume asema anayeniota mimi ameniota mimi. Hakuota mtu mwingine, kwa sababu sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Bimaana mwingine yoyote sheitani aweza kujifananisha naye. Aweza jibadilisha mwanamke, aweza jibadilisha sura zangu, aweza jibadilisha sura za mwingine, na ukaona ukadhania ni yule, kumbe ni sheitani. Ila kwa mtume hilo haliwezekani. Amenyimwa kabisa ruhusa ya kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bwana akaenda pale, ingia ndani ya maji, akamokole mwanamke. Akimtoa, akimuingiza katika kibanda chake, mwanamke hana nguo. Kwa kule kupigwa na maji na kutaka kuokoka, wakati mwingine mtu kama yu ghariki, huona hata nguo zake ndo zinazomsababisha akazama. Huona hii shati ndo inaonipa uzito, kumbe ni zake zimefika, akavua shati. Huona hapana, ni hii vesti ndo inaonitia uzito, akavua. Lakini kama zimepangwa, zimefika, zimefika tu. Huyu bwana akaona huyu mwanamke labda alivua nguo kwa sababu alikuwa yuwaghariki, kwa sababu alikuwa yuwatapatapa. Akaona wacha nimsaidie, kenda akachukua shuka, akaja akamfinika mwanamke, asikia baridi, akamwashia moto. Yule shetani sasa yafanya vile vitimbi vyake. Mwanamke ni mgonjwa, hawezi kula, ikabidi bwana aingie tena kazi ya kumlisha, aingie kazi ya kumtengezea madawa. Yale mazoea yakaanza. Akaa na mwanamke ndani ya nyumba, na ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahramin. Asikae faragha mwanamume na mwanamke ila kuwe na mahrim hapo, kwa sababu kunaweza tokea lolote kati ya yule mume na mke. Huyu bwana ameketi na yeye tu. Bas baada hapo usiulize tena kilichotokea, lakini akamuasi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, na hajui kumbe yeye ayafanya na shetani aliyejibadilisha kama mwanamke. Baada ya masiku, yule bwana amekuja shtuka kwamba nilichokifanya mimi ni kitendo kikubwa, ameanza kujuta, nitafanya nini mimi nitakemsamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ghafla akapita maskini katika kibanda chake, na alikuwa mkate mwenyewe mmoja ametengeneza atakakula, akaona acha nimsaidie, akatoa sadaka. Hiyo ndio iliyomokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba sheitani amepewa uwezo wa kujibadilisha. Bali katika kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, katika ule wakati ambao Nabii Suleiman alipata mitihani, ni ule wakati ambao mmoja katika majini alijibadilisha sura za Nabii Suleiman alayhi salam, akajifanya yeye ndio Nabii Suleiman,
akavaa pete ya Nabii Suleiman, akakalia kiti cha Nabii Suleiman. Suleiman alayhi salam akaonekana yeye ndio sie, akafukuzwa, kumbe yeye ndiye Nabii Suleiman yule aliyejibadilisha sie. Kwa utaona kwamba sheitani amepatiwa uwezo na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa kujifananisha na kiumbe yoyote, lakini katika yote amenyimwa uwezo wa kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Ndio Mtume akatuambia, marraani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama anatuambia, marraani fil manami faqad ra'ani fa innahu la yanbaghi lish-shaytani an yatashabbaha bi. Yoyote ambaye ataniota usingizini ajue ameniota mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa innahu la yanbaghi lish-shaytani an yatashabbaha bi, kwa sababu haiwezekani shaytani kujifananisha na mimi. Mtume sallallahu alayhi wa sallama anatuambia katika hadithi, bali hadithi za sampuli hii za kuthibitisha kwamba ukimuota mtume umemuota yeye ni nyingi wala hazina idadi. Marraani faqad ra'a al-haqqa, marraani fil manami fasayarani fil yaqadha. Ukimuota mtume umemuota mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na tumesema kwamba ikiwa ndoto mzuri ni katika mubashirat, basi kumuota mtume min a'dhamil mubashirat, bali ni min a'dhami al-mubashirati zaidi ya zaidi, kwa sababu mtume mwenyewe katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, marraani fil manami fasayarani fil yaqadhati, yoyote anayeniota mimi usingizini basi ajue ataniona macho kabla hajaondoka ulimwenguni. Hii ndio min a'dhami al-mubashirat. Ukimuota mtume sallallahu alayhi wasallam ni bishara kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakuwafikia, hutoondoka ulimwenguni ila umemuona mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tumuote mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, na tumuone ulimwenguni yakadhatan kabla hatujaondoka kuenda mbele za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pengine mtu aweza akauliza, kweli yawezekana kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam? Tukwambia naam, yawezekana. Kwanza ni hii hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema waziwazi kwamba atakayeniota ataniona mimi fil yaqadha, manake akiwa macho kabisa kabla hajakufa. Pili, wamefasiri baadhi ya wenye kufasiri katika suratu Takathur, walipofika katika kalla saufa ta'lamun thumma kalla saufa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Baadhi ya mufassirina wanasema tafsiri ya hizi aya, kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin, law mungelikuwa mwajua ile ilmu al-yaqin, yani mwajua mambo kama inavyotakiwa kuyajua. Kama unavyoona hili ni kaa la moto na wajua kwamba nikilishika litaniunguza, hapo ndio umejua ilmu al-yaqin. Kama unavyojua hii ni waya ya umeme na nikishika itanipiga shoti, umejua ilmu al-yaqin. Na lau watu wangelikuwa wamjua Mwenyezi Mungu ilmu al-yaqin, wengine wanatafsiri wanasema la tarawunna al-jahim, mungeliuona moto na bado nyinyi mko duniani. Yani mtu angeliuona moto kabla ya kufa. Na sote tunajua kwamba moto tutauona baada ya kuondoka ulimwenguni, lakini baadhi wanatafsiri wanasema la tarawunna jahima, mungeliuona moto na bado hamjafariki, mko macho ulimwenguni kwa ile ilmu al-yaqin mlonayo. Thumma la tarawunnaha aina al-yaqin, siku ya kiyama sasa ndio mngekuona mkono mseme ah, ndio huu ule moto tulouona tukiwa ulimwenguni. Ni katika baadhi ya tafsiri zilizotafsiriwa na ulamai wetu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awarahamu na awaelee radhi. Kwa hiyo kwamba utamuota mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa uko macho si tatizo, ikiwa imethubutisha Qur'ani kwa baadhi ya tafsiri tulizosema kwamba moto tungeliuona tukiwa ulimwenguni, basi kumuota mtume sallallahu alaihi wasallam ni mimbabe aula, tungelimuota zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala, hapa tulipofikia ndugu yangu Muislamu, tutaweka kikomo.
tumpishe ndugu yetu Saif atueleze yale mazuri alionayo, kisha akituamrisha turudi mara ya pili, basi tutafafanua yanayoendelea baada ya hapo yanayofungamana na kumota mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa la afwa minkum. Mara